ebwana nilikuwa najiuliza ndoto zangu zitatimia mwaka gani. Hatimaye Mungu amesikia ombi langu. Yaani mwaka huu ndoto zangu zinatimia kupitia hawa Kenya House Investment. Kenya House Investment yao wananitimizia ndoto zangu mwaka huu kwa sababu mimi kiwanja ninacho. Hey, shida ilikuwa ni kujenga, pesa ya kujenga nilikuwa sina. Ninacho kiasi kidogo kabisa cha kuanzisha ujenzi. Lakini nilivyosikia habari za hawa Kenya Houses Investment, wamenifurahisha, mwaka huu sasa namiliki nyumba yangu. Ndoto yangu inatimia kwa kweli. Yaani hawa Kenya House Investment wananikopesha pesa mimi. Na pesa yangu ilikuwa mfukoni naiongezea pale. Nyumba inaanza taratibu huko na wao nawalipa kidogo kidogo. Jamani Mungu anipe nini mimi? Mungu anipe nini mimi jamani? Labda busha nivae msuri. Nimeshafika sasa hapa na wala stoki, sibanduki. Sasa fikiria mimi nipo Tanzania, hao wapo Kenya hapa. Na nimewafuata, nimewasiliana nao kwa simu, nimewafuata, ameniambia nyumba yako inajengwa kwa gharama nafuu kabisa. Nitalipia kidogo kidogo mpaka nyumba yangu inaisha. Yaani ramani yoyote ya nyumba nitakayoitaka wananifanyia ujenzi kwa gharama nafuu, tena nitakuwa nalipia kidogo kidogo. Asante Mungu, ndoto zangu zinatimia. Tuwatafute tu wa Kenya, sio mimi tu, hata wewe unaweza kufanya ujenzi kwa gharama nafuu kwa pesa ndogo uliyokuwa nayo. Utawalipa hawa kidogo kidogo wakati huo nyumba yako inaanza msingi mpaka inamalizika kwenye bati. Mungu akupe nini tena wewe ndugu yangu? Jamani, tuje hapa Kenya House Investment. Wapo kwa ajili yako. Watafute kwa hizi namba. Maelezo yao ndo kama hayo. Wanakufanyia ujenzi, wanakuchimbia kisima nyumbani kwako, maji unayapata kabisa. Mungu akupe nini labda busha over msuri. Karibu Kenya House Investment.